ilikuja Isiolo. Mimi nilikuwa nimechaguliwa Nairobi miaka 15. Watu wa Nairobi mpaka leo wanahitaji, wanataka mimi nirudi Nairobi. Kwa sababu ile kazi nimewafanyia. Umewafanyia. Lakini wananchi wa Isiolo wanakubali kudanganywa na viongozi. Viongozi ambaye kazi yao ni kuongea uongo without shame. Leo kama ungeangalia vile senators wanaongea kwa bunge. Ukiangalia kwa mfano Senator Mugatana. Senator Mugatana hasikizani na gavana yake. Hata hawasalimiani. Lakini ukisikia ile mambo anaongea. Anaongea mambo ya kutetea nini? Kaunti yake. Na hawasalimiani na nini? Na gavana wake. Na gavana. Kwa sababu ile pesa hapana pesa ya gavana. Ile ni pesa ya wananchi wa Isiolo. Watanaliba. Kesho gavana huyo atakuwako, kesho kutu hata kuwako. Lakini kaunti ya Isiolo itakuwa? Itabaki. Wewe kama kiongozi ni kichwa yako inafanya kazi mzuri, inafanya kazi mzuri. Unatafautisha kupasa na hizo vitu. Na kuangalia kitu unatakana uongee. Wewe una wewe huyu seneta yetu alikuwa seneta ambaye anapinga pesa isiende Isiolo. Mugatana leo anasema mpaka siku ile kaunti itaweza kupata pesa yake direct bila kusumbuliwa. Kaunti bado itakuwa na shida. Unashika? Na hapo na shida na nini? Na gavana yake. Shida kubwa sana. Hata wasalimiani. Sisi tuko na 47 governors na 47 senators. Ile kaunti iko na kelele. Ya mtu anapiga kelele 24/7. Ni senator wa Isiolo. Aha. Gavana mimi gavana wa Isiolo nimeitwa committee 10. Maswali 20. Na si mambo ya audit. Kwa sababu ile audit ya ulizwa. Mimi nilikuwa MCA sikuwa gavana. Ile audit sasa tunaulizwa. Ile mambo mengi uliulizwa na wakati ambao wauko wa kiongozi wa hapa. Mimi si gavana, nilikuwa MCA Nairobi. Umenishika? Mimi pia nikiwa MCA nilikuwa kazi yangu ni oversight. Lakini ukienda huko mahali ambaye nimechaguliwa. Nilikuwa nasukuma maendeleo ikuje. Kazi yangu ilikuwa ni kutukana gavana peke yake. Kazi yangu pia ilikuwa ni kuhakikisha maendeleo imefanya nini? Imekuja. So ukisikiza vile masenators wanaongea hapa na usikie vile senator yetu ameongea. You can see the difference. Our senator is so cheap. Petty. And trivial. She doesn't know why she was elected by the great people of Isiolo County to do in that senate. Ajui ile kazi ametumwa kufanya senate. Mbona kumbuka kuti akimwambia ana pesa ya wananchi ya kumgawia. Na mimi nataka leo kurudia hiyo statement. Mimi sina pesa ya kuiba ya wananchi kumgawia. Umenisikia? Ile pesa napatiwa ni ya maendeleo. Na kama yeye ukweli anaona iko pesa mimi nimeiba. Kama gavana wa Isiolo. Asipige kelele kwa senate. Kwa sababu senate haina nguvu ya kuchunguza kuangalia kama iko pesa imeibiwa ama haijaibiwa. Tuko na institution ambayo imekuwa mandated na constitution ya Kenya. Ya kuchunguza kama iko mtu kama iko pesa imeibiwa ama haijaibiwa. Umeshika? Ile masomo wamesomea ni gani? Ndio. Kuinvestigate. Ni pesa inasemekana imepotea ni ukweli ama ni uongo? Apeleke hiyo maneno anasema. Kwa hiyo institutions. Wachunguze kama si iko watu wanachunguzwa? Iko. Sini wengi wanachukuzwa? Sini ukweli? Siku wengine hata pesa yanapatikana kwa manyumba yao? Kabisa. Ama ni uongo? Ni ukweli. Aende kupeleka kwa DCI. Ama apeleka kwa EACC. Wacha hawa wachunguze. Ama iko kweli pesa imeibiwa? Kwa sababu hiyo ndio kazi ya? Kazi yao. Uwezi kutuambia Gavana Doyo alikuwa mbaya? Gavana Kuti alikuwa mbaya. Gavana Guyo alikuwa mbaya. Wewe ndio malaika. On Friday alichukua pesa ya watu hapo milioni 4 ofisi yake milioni 2 akagawia wengine hapo. Jioni yake alikuwa Isiolo akienda kufanya harambee ile pesa ameitisha watu ya wizi. Mimi sina pesa ya wizi ya kumpatia. Atapiga kelele mpaka Yesu afaye nini? Arudi.
Mimi kazi yangu ni kuhakikisha wananchi wa Isiolo wamepata huduma. Mm-hmm. Wananchi wa Isiolo wanapata maji. Mm-hmm. Wananchi wa Isiolo wanapata dawa. Kesho mm-hmm. waenda hospitali uangalie kama hospitali haina dawa. Kama haina dawa, mm-hmm. uulize mimi maswali. Mm-hmm. Umenisikia? Nimekupata. Wananchi wa Isiolo hiyo soko imemalizika, wanafanya kazi, tunajenga soko ingine. Mm-hmm. Abatua imemalizika, ng'ombe inachinjwa, ngamia inachinjwa, mbuzi inachinjwa, inapelekwa ng'ambo, wananchi wa Isiolo wanapata pesa mfuko? Mfukoni. Umeshika? Mm-hmm. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwa mfano mimi nimepata vijana wengi hawana masomo. Nikasema hao wote hatuwezi waandika kazi. Mhm. Wengine tukawanunulia gari, wengine tukawanunulia tuktuk kwa sababu tunataka kila mtu aweze kupata njia ya kujikimu kimaisha. Kimaisha. Mhm. Tunaelewana? Mhm. Mimi nimefanya harambee tatu ndani ya Isiolo County na tutafanya ward yote. Mhm. Tulichangia wamama wa Ngaramara milioni 18. Mhm. Ndiyo ili wa mama waweze kujiendelesha. Mhm. Tumechangia wa mama wa Burat milioni 35. Mhm. Waweze kujiendelesha. Mhm. Umenishika hiyo wale tukifanya? Mhm. Viongozi wa kelele hawajahusika. Mhm. Kwa sababu hawataki kuhusika kwa vitu ambaye inasaidia wananchi. Wanataka kuhusika kwa vitu ambaye inazuia wananchi nini maendeleo. Mhm. Siasa adesh toito yeseme hata hatujui kama tutafika. Mhm. Eh? Kabisa. Mimi nasema hivyo kwa sababu mm-hmm. nikikumbuka 2022 mm-hmm. mimi sijafikiria nitasimama Isiolo. Mhm. Sijawahi ota usingizi nitakuwa gavana wa Isiolo. Mhm. Mimi nilikuwa napiga mahesabu ya kusimama kiti ya mjumbe wa Isiolo wote. Nairobi. Mhm. Umenisikia? Mhm. Nikajikuta Isiolo. Mhm. Nikiwa natoka Isiolo ndugu yangu anaenda Isiolo tukakutana hapo Timau. Mhm. Hajawahi kuwa mgonjwa na siku moja maisha yake. Mhm. Kabla hajafika Isiolo amepata nini? Accident. Accident akakufa. Mhm. Hakuweza kufika kupiga hiyo kura. Mhm. Hakuna mtu anajua kama 2022 utafika. 27. Aha. Umeshika? Mhm. Unaweza kufa hapa. Mhm. So siasa ya 2027 mm-hmm. watu waachane naye. Mhm. Na mwenye atakuwa kama 2027 mm-hmm. Mungu ameandika. Mhm. Eh? Aha. Na hakuna mtu atakayeuza. Mhm. Mungu ameshaandika 2027 governor itakuwa fulani. Mhm. Hakuna mtu anaweza kubadilisha. Mhm. Hakuna sababu ya kwa sababu ya 2022 mm-hmm. mtu anataka kuzuia wananchi wasipate hili maendeleo. Asipate maendeleo. Mhm. Sasa ile makaunti zingine wanashikana. Mhm. Umeshika? Mhm. Kwenda kusukuma president alete maendeleo kwao. Mhm. Sisi tunapoteza time yetu kupigana. Mhm. Ni kumaanisha akili yetu haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Mhm. Ndio sababu wengine wamerudia shule mara mbili mara tatu. Mhm. Sababu kama akili yako inafanya kazi hakuna sababu ya kurudi kwa classroom bro kwa class moja mara tatu. Mhm. Iko sababu ya mtu kurudia form 5 ama form 6 mara tatu? Hakuna haja. Sababu kweli kichwa inafanya kazi? Hakuna. Hakuna? Mhm. Eh, hey, inakuonyesha kichwa yako inafanya kazi ndio umerudia classroom moja, class moja mara tatu. Mhm. So mimi naomba mhm. kiongozi kwa hiyo. Mhm. Tumebakisha miaka tatu. Mhm. Ya kufanya kazi. Mhm. Umeshika? Mhm. Jukumu yetu ni kuhudumia wananchi. Mhm. Kwa hiyo tunasema nikifika utapiga siasa yako. Mhm. Wananchi watachagua ule mtu Mungu ameendosa. Mhm. Kwa saa hizi mhm. wache siasa ya uongo.